Rafaeli, mchungaji wa madhabahu ya Horeb. Tupo Morogoro, tunaendelea kumtumikia Mungu, lakini niko na mambo machache nataka tuzungumze kidogo. Natamani tuzungumze habari ya kitabu cha Mwanzo. Mungu ni Mungu wa mianzo. Napozungumza habari ya Mungu ni Mungu wa mianzo, chochote unachokiona kipo leo kuna mahali kilianzia. Kilianzia wapi? Kilianzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Ni Mungu peke yake ambaye yeye hana mwanzo. Ninachotaka kuzungumza ni nini? Ninachotaka kuzungumza kimsingi ni kwamba Mungu yeye huwa anamwandaa mtu tangu kuzaliwa tumboni mwa mama yake. Nitakupa mifano mitatu ya watu ambao Mungu aliwaandaa. Mungu anaweza kumwandaa mtu katika mambo ya rohoni, mambo ya kiroho, lakini Mungu anaweza kumwandaa mtu katika mambo ya uongozi, mambo ya mwilini. Mungu anaweza kumwandaa mtu katika ngazi ya familia. Kwa hiyo, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye yeye ni mwanzo wa kila kilichopo. So ninachotaka kuzungumza, ngoja nikupe mifano ya watu watatu. Mfano wa kwanza, Mungu alimwandaa kiongozi mkubwa wa nchi hii ambaye leo tunamuita baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alizaliwa huko Butiama mkoani Mara mwezi Machi mwaka 1922. Lakini Nyerere wakati anasoma kwenye shule ya middle school, shule ya msingi primary huko, Nyerere alipewa nafasi au pendeleo wa kula pamoja na watoto wa kizungu. Wakati huo bado ukoloni ulikuwepo, wazungu walikuwa hawajaondoka kwa huo wakati. Lakini Nyerere kwa sababu pia ingawaje alitoka katika familia ya kichifu, akaona jambo hilo sio sawa. Kwa hiyo kukazaliwa kauli mbiu ya kwamba binadamu wote ni sawa, hata kama watatofautiana rangi, kabila, urefu na vitu vingine. Kwa hiyo Mungu alimwandaa Nyerere kwa ajili ya ukombozi. Ni kawaida Mungu anaandaa mtu kwa ajili ya ukombozi au kwa ajili ya kuja kuwa msaada, lakini Mungu anamwandaa mtu kwa ajili ya kuja kuwa daraja la wengine kupita. Lakini Mungu alimwandaa Musa tangu kuzaliwa. Israeli walikuwa na kiongozi ambaye aliwatoa kwenye ile utumwa wa miaka 400 chini ya Farao yule katili. Lakini Musa tangu kuzaliwa Mungu alikusudia Musa awe kiongozi. Lakini kwenye nyanja ya familia Mungu alimkusudia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ukimsoma Yusufu utagundua Mungu alimkusudia tangu kuzaliwa kwenye ile familia ya yule mzee Yakobo ambaye baadaye alikuja kuitwa Israeli. Kwa hiyo kuna mtu ambaye katika familia Mungu anaweza akamkusudia kwa ajili ya kuja kuwa mtu fulani baadaye. Ingawaje si watu wengi wanaweza wakaona au wakakiona kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya huyo mtu. Na ndio maana wakati mwingine kama Mungu anaweza akawafungua macho, kuna namna ya mtu fulani anaonekana, baadaye anaweza kuja kuwa mtu fulani. Msaidieni, jaribuni kufanya kitu kwa ajili ya kumsukuma ili kesho mambo ya kae vizuri, kwa sababu nani alikuwa anajua kwamba Daudi kesho anaweza kuja kuwa mfalme. Kwa hiyo Mungu anamwandaa mtu kwa ajili ya kuja kuwa kiongozi, lakini mara nyingi watu wanaoandaliwa huwa kuonekana kwao mara nyingi huwa ni kama wanaonekana kama watu wasiokuwa na nguvu, ni kama watu fulani dhaifu. Ni kawaida kwa sababu mahali Mungu wakati mwingine huwa anawekeza nguvu zake. Mungu anaweza akawekeza nguvu kwenye kitu kidhaifu na kitu kinyonge, ili kuviaibisha vyenye nguvu na ili kuvishusha vilivyoinuka. Hiyo ni kawaida ya Mungu. Andika namba yangu ya simu 0764271189. Nitafute, piga simu hapo na jambo lolote tushare, tuzungumze. Maisha haya yanahitaji kupigana jeki, kutiana moyo. Kwa hiyo nimeona nizungumze mambo haya ya kwamba Mungu huwa anamwandaa mtu. Kwa hiyo kama Mungu yuko na mission, Mungu anapokuandaa usiangalie ni kiwango gani au ni aina gani ya watu wanaokupinga, lakini focus na kile ambacho Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi. Pambana kwa ajili ya hiyo nafasi, kwa sababu kesho wewe ni mtu mwingine. Basi Mungu akubariki sana.